So as a leadership, kama leaders, please. Na mimi niliambia rais kumoja kwa nakuru kwa maombi kwa nikamambia your excellency. Unaenda kwa ofisi kubwa. Yo ofisi kubwa utakujanga na gari, mali unashuka kuna carpet hapo. Inaenda paka kwa kiti. Ikitoka kwa kiti, narudi kwa gari. Usipojunga, utakuwa kwa nchi yako kwa kichwa, na ground sio nchi yako. Watu wanakutangaza tu vile mambo yuko mazuri. President Arlan ya platform ya hustler. Mtu maskini ya chini. Kweli wewe mtaka kuniambia kweli president anaweza kuamuka yeye mwenyewe mtu ambaye mnajua aweke ushuru kwa mkate? Ni nani huyu ambaye ako pale juu ambaye ana confuse hizi vitu? Huyu mtu ni nani? And you can't be helpless.